makala maalum yenye kuelimisha jamii. Karibu katika makala ya awamu ya 4 na ya mwisho yanayozungumzia mbinu za kupambana na mdudu papaya mealybug anayeathiri sana uzalishaji wa zao la papaya. Leo hii tunazungumzia mbinu mchanganyiko katika juhudi za kupambana na kudhibiti mdudu huyo. Karibu, jina langu ni Mrinzi Nyundo wa Mrinzi, na makala haya yanadhaminiwa na Darwin Initiative kwa ushirikiano na mradi wa Plantwise wa CABI. Wataalamu wanasema kwamba endapo uvamizi wa papaya mealybug katika mimea yako umeshuhudiwa kwa kiwango cha juu, mbinu au njia mchanganyiko zinaweza kuchukuliwa kukabiliana na mdudu huyo. Hakuna njia moja pekee inaweza kufaulu kumaliza kabisa uvamizi wa mdudu huyo mealybug. Eneo la Bongwe Gombato katika kaunti ya Kwale ni eneo ambalo limeshuhudia uvamizi wa papaya mealybug ambaye ameweza kuathiri uzalishaji wa zao la papaya miongoni mwa wakulima wa eneo hilo, kama tulivyosikia katika makala ya hapo nyuma. Emmanuel Kuroi, afisa wa kilimo katika eneo hilo, anaanza kwa kutueleza umuhimu wa njia ya mchanganyiko endapo kumeshuhudiwa uvamizi wa mdudu papaya mealybug kwa kiwango cha juu. Jambo la kwanza ni kulima awe na wakati wa kutembea pale shambani angalau mara moja kwa wiki, na si kutembea tu pale shambani, aweze kukagua zile mimea na kuangalia ni matatizo gani. Ikiwa mkulima ataona kuna wadudu weupe weupe ambao wanaonekana kwamba wamekifunika sufi ama pamba, ajue tayari kuna mashambulizi ya mdudu huyu ambaye ni mealybug. Na ikiwa ataona kwamba ile idadi bado ni wachache sana, mkulima anaweza akawaondoa na kuwaua na mkono yake. Anaweza pia akachukua pamba iliyotumbukizwa alcohol na akapanguza wale wadudu na akaweza kuangamiza. Anaweza pia akaondoa zile sehemu za miti ambazo zimeanza kushikwa na huyu mdudu, na kisha akawa anaweza kuyasika vizuri ama akachoma ili kuzuia kuenea kwa huyu mdudu. Mkulima pia anashauriwa kupunguza sana kule kuondoa mimea ama sehemu za mimea zilizoambukizwa kutoka kwa eneo moja ya shamba hadi nyingine, ama kutoka kwa shamba moja ama nyingine. Pamoja na hayo, pia mkulima hakikishe siku zote anapopanda papayu aweze kutumia miche ambayo yametoka kwa wazalishaji ambao wamekaguliwa na wameidhinishwa kutengeneza miche. Na je, ushauri wako ni gani kwa mkulima kabla ya kufanya uamuzi wa kununua dawa za kukabiliana na mealybug? Wakati wote mkulima anafikiria kuweza kununua dawa ya kuua wadudu ama magonjwa pale shambani, hakikisha kwamba anaenda kwa muuzaji ama mfanyabiashara ambaye ana idhini ya kuuza zile dawa, na maanisha kwamba ana elimu ya kutosha ya kuweza pia kumshauri na kumwelekeza mkulima. Na cheti hizo zinatolewa na shirika moja inaitwa AgMark, na lazima pia kuwe na registration ya poisons PCBB, na hizo zote huwa zimewekwa pale ukutani, mkulima anaweza kaziona. Wakulima wengi wanakosa ushauri na saha, hali inawafanya kutojua hasa mahala pa kuanzia wanapokumbana na mdudu huyu mharibifu. Unamshauri vipi mkulima? Mimi ningemshauri mkulima kwamba akiona kitu pale shambani, mdudu ambaye hana uhakika naye ama ajui kukabiliana naye, awe mwepesi sana wa kufuata yule afisa wake wa kilimo ili aweze kuelekezwa katika zile njia ambazo anaweza akasaidika. Hadi hapo ndo tunatia tamati ya makala haya yanazungumzia udhibiti wa papaya mealybug kwa kutumia njia mchanganyiko wa kupambana naye. Mimi nimekuwa wako msimulizi Mrinzi Nyundo wa Mrinzi, na makala haya yamedhaminiwa na Darwin Initiative kwa ushirikiano wa mradi wa Plantwise wa CABI. Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa pwani. Makala maalum yenye kuelimisha jamii. Papaya mealybug ni waza anaonekana kuwa mdudu msumbufu na anahitaji umakinifu wakati anapodhibitiwa. Hata hivyo, wataalamu wamebaini kwamba utumizi wa wadudu maadui asilia wa mealybug ndio njia ya kudumu kuweza kumaliza idadi ya wadudu hao. Baadhi ya maadui asilia wa mealybugs ni kama vile nyigu, wadudu kibibi na wadudu mabawa vena, nyuki, ila si wale wanaowekwa kuzalisha asali, na nzi pia. Karibu katika makala haya ya tatu, makala maalum ya kukuelimisha wewe mkulima kuhusu jinsi unavyoweza kuwalinda wadudu hawa maadui kwa manufaa ya kumaliza idadi ya mealybugs. Jina langu ni Mrinzi Nyundo wa Mrinzi, na makala haya yanadhaminiwa na Darwin Initiative kwa ushirikiano na mradi wa Plantwise wa CABI. Emmanuel Kuroi, mtaalamu wa wadudu na afisa wa kilimo katika eneo la Bongwe Gombato,
anaanza kwa kutueleza mkulima anachotakiwa kufanya kwa hifadhi wadudu hawa maadui asilia. Kitu ya kwanza ni mkulima awe na uwezo wa kuweza kutambua wale wadudu marafiki, ili kwamba akiwaona wale wadudu kwenye shamba lake asiwe wa haraka sana kuweka dawa, maana dawa na mara nyingine huwa inaua wadudu ambao ni wadudu marafiki pamoja pia na yule mdudu ambaye ni adui. Kwa hivyo mkulima aweze kutambua hawa wadudu. Alafu jambo lingine, mkulima abakisha sehemu ya shamba kuzunguka ile shamba yake, sehemu ambayo haiku paliliwa ama ni sehemu ambayo ni natural. Sehemu kama ile huwa wadudu hawa wanapendelea, na watu wakale wanaweza wakasana vizuri na kupata ile idadi ya wadudu ambao wanaweza wakakabiliana na mdudu huyu ambaye ni papaya mealybug. Ni kwa nini unapendekeza utumizi wa maadui asilia wa mealybug kabla njia nyinginezo, bwana afisa? Huwa wanawakula, huwa wanawashambulia, ni kama chakula chao. Na je, njia nyingine mbali na maadui hawa asilia ni gani bila kuzingatia madawa ya kemikali? Afisa Kurui anatueleza zaidi. Dawa ambazo zimetokana na miti asilia, kama miti ambayo iko sehemu hii ya pwani inaitwa mkilifi, neem tree. Kwa hivyo kuna chanzo ya kuacha kutoa ile kemikali ambayo inaweza ikazuia tu wadudu wengine na ikawa haiwezi dhuru hawa wadudu ambao ni marafiki kwa mkulima. Anze na hizo kwanza, na dawa hizo ni nyingi tu. Ikiwa mkulima ataweza kufikia ule afisa wa kilimo, anaweza akaelekezwa. Kwa hivyo hizo ndio zipewe kibao mbele kuliko zile dawa zingine ambazo zina madhara mengi kwenye mazingira. Hadi hapo ndio tunatia tamati ya makala haya yaliyozungumzia udhibiti wa papaya mealybug kwa kutumia maadui asilia. Usikose kuungana nami tena juma lijalo tutakapozungumzia ujumuishwaji wa njia mchanganyiko ili kupambana na uvamizi wa papaya mealybug. Mimi nimekuwa wako msimulizi Mrinzi Nyundo wa Mrinzi, na makala haya yameletwa kwako kwa udhamini wa Darwin Initiative kwa ushirikiano wa mradi wa Plantwise wa CABI. Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa pwani. Makala maalum yenye kuelimisha jamii. Karibu katika makala maalum ya pili yanayozungumzia athari za mdudu papaya mealybug na mbinu zinazopendekezwa kupambana naye. Wiki iliyopita tulizungumzia jinsi wakulima wanavyoweza kuzuia au kudhibiti uvamizi wa mealybug. Wiki hii tunazungumzia wadudu sisimizi au chunguchungu wanavyochangia kuenea kwa mealybug kutoka sehemu moja hadi nyingine na jinsi ya kukabiliana nao. Karibu, jina langu ni Mrinzi Nyundo wa Mrinzi, na makala haya nadhaminiwa na Darwin Initiative kwa usaidizi wa mradi wa Plantwise wa CABI. Leo hii tumetembelea shamba la Sami Kilonzo ambaye ni mkulima kutoka eneo la Mwanjama kutoka wadi ya Bongwe Gombato katika kaunti ya Kwale, na anaitueleza alivyogundua chunguchungu wakisaidia kuenea kwa papaya mealybug katika mimea yake. Ilianza mwaka juzi kulima mipapayo, kanawiri vizuri, kaharvest nikauza mara kadhaa katika ule mwaka wote na hata mwaka jana kidogo. Lakini hiyo mipapayo yenyewe mwaka ule wa kwanza ilitokezea kwa kuna ugonjwa ambao zile papaya zenyewe zinakuwa nyeusi. Lipo chunguza aliona kwamba kuna wale chunguchungu walikuwa natoka chini ardhini wanapanda kwa ile mipapayo, baada ya muda ni kama walikuwa wanazalia kule, ama wana zile papaya zenyewe zinakuwa black mpaka zinapata zile rangi yake hata ikawa soko haziwezi kwenda kwa soko. Na je, wataalamu wanasemaje kuhusu kuhusika kwa sisimizi au chunguchungu katika kueneza mealybugs? Emmanuel Kurui ni mtaalamu wa dudu katika kaunti ya Kwale na anatueleza kuhusu hili. Wale wachunguchungu huwa kazi yao wanafuata ile asali, kile kinyesi cha wale wadudu. Na wakifanya vile huwa wanapatiana ulinzi kwa yule mdudu. Maana kwa kawaida kuna wadudu ambao ni maadui wa mdudu huyu ambaye tunamuita mealybug, na wakati chunguchungu wako wengi huwa wale maadui wa yule mdudu huwa wamfikii, maana tayari ana ulinzi. Je, mkulima anawezaje kupambana au kudhibiti chunguchungu wanaosaidia kusambaa au kuongezeka kwa papaya mealybugs katika shamba lake? Afisa Kurui anazidi kutujuza. Njia nzuri ya kuweza kukabiliana na mdudu huyu ni mkulima pia aweze kudiscourage ama kucontrol wale chunguchungu kutokupanda kwenye mti. Anaweza akatumia dawa ya kucontrol wadudu kama vile yo sulban, ama akatumia sticky tapes, zile tapes ambazo zina gum fulani. Kwa hivyo wakati hawa chunguchungu wanajaribu kupanda ule mti wananaswa kwenye ile sticky band. Wakifanya vile basi wale wadudu maadui wa yule papaya mealybug wanaweza wakapambana na yule mdudu. Hadi hapo ndio tunatia tamati ya makala haya maalum kuhusu jinsi ya kupambana na chunguchungu wanaosaidia kusambaa au kuongezeka kwa idadi ya papaya mealybugs katika shamba. Usikose kuungana nasi tena juma lijalo tutakapozungumzia kuhusu mbinu za kutumia maadui asilia ili kudhibiti mdudu huyu papaya mealybug.
Mimi nimekuwa msimulizi wako Mrinzi Nyundo wa Mrinzi. Na kumbuka makala haya yameletwa kwako na Darwin Initiative kwa usaidizi wa mradi wa Plantwise wa CABI. Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa pwani. Makala maalum yenye kuelimisha jamii. Mdudu papaya mealybug ni mdudu anayevamia na kuathiri sana kilimo cha matunda nchini Kenya. Mara ya kwanza kuripotiwa kwa mdudu huyo humu nchini ilikuwa mwaka 2016 katika kaunti ya Kwale na kisha kushuhudiwa katika kaunti za Kilifi na Mombasa. Mdudu papaya mealybug anaweza kusababisha hasara ya hadi asilimia 70 na vile vile kuathiri mimea yote katika kiwango cha juu zaidi. Karibu katika makala maalum tuzungumzie papaya mealybug. Leo tukimulika hasa jinsi tunavyoweza kuzuia na kudhibiti uvamizi wa mdudu huyu na njia za kuepuka kuenea kwake anapovamia shamba. Jina langu ni Mrinzi Nyundo wa Mrinzi na makala haya nadhaminiwa na Darwin Initiative kwa usaidizi wa mradi wa Plantwise wa CABI. Kuzungumzia haya tunaungana na mkulima Clarice Halima Makupe, mkulima wa kilimo cha papaya katika eneo la Gombe Gombato, anayetusimulia alivyokumbana kwanza na mdudu papaya mealybug. Nimekuwa nikisumbuliwa sana na wadudu wa whitish ambao wanapamba katika hayo mapapayo. Na hao wadudu wakija wakivamia hiyo mapapayo huwa wanaharibu ladha ya chakula cha hiyo mpapayo, ladha yake inabadilika, ndani ukipasua yanakuwa na ugumu na yanakuwa hali ya uchungu uchungu. Kwa hivyo ningeomba kama inawezekana, ninyi wakulima wenzangu ambao mmekuja kunitembelea, kama kuna dawa ambayo naweza kuapply ili nikaweze kupata high productivity katika hayo mapapayo. Na mkifanya hivyo nitazidi kupanua ukulima huu ambao hata ungekuwa wa maana katika Kwale County. Na si faida kwangu bali katika Kwale County yote wakaweze kufaidika. Na je, wataalamu wanasemaje kuhusu mdudu huyo? Hapa Emmanuel Kuroi ambaye ni afisa wa masuala ya wadudu wa haribifu anatueleza zaidi hasa kuhusiana na mdudu huyu papaya mealybug. Ni wadudu ambao wanapatikana kwa wingi kwenye matunda na pia kwenye matawi ya mimea kama vile tunavyoona. Bila shaka kwa kutazama tu mdudu huyu, ni mdudu ambaye anaitwa kwa kizungu papaya mealybug, ama kwa Kiswahili anajulikana kama kidukari sufu. Na ni mdudu msumbufu sana ambaye ametatisa wakulima wengi katika eneo hili na bila shaka katika pwani nzima. Mdudu huyu aliingia eneo hili ama alianza kuripotiwa mwaka wa 2016, na katika mwaka huu wa 2016-17 iliweza kutatisa sana kilimo cha mipapayu kiasi ya kuwa wakulima wengi walikosa mazao. Na hata mazao ambayo yalipatikana yalikuwa ni aliduni kiasi ya kuwa hayakupendeza pale sokoni. Mdudu huyu si mdudu wa mipapayo peke yake, maana pia tukiingia hapo kwenye mihoko utawakuta wadudu hawa kwenye mapiringanya, kwenye miembe, kwenye mirangi, kwenye maparachichi pia utakuta wadudu hawa, maana ni mdudu ambaye anapendelea mimea aina hizo. Mdudu huyu akiwa pale kwenye mmea huwa anafyonza maji, zile zinaitwa sap kwenye matawi ama kwenye matunda, na akifanya vile huwa yale mate yake yana sumu fulani ambayo anaingiza pale kwa kwenye tunda ama kwenye mmea, alafu pia anafyonza yale maji. Na unajua maji ndio yenye zile virutubisho kwenye mmea, ndio sababu unasikia mkulima anasema ladha ya mipapayo inabadilika, alafu matunda yenyewe pia yanakuwa madogo kwa sababu mdudu huyu ni mdudu ambaye anafyonza maji kwenye mmea. Na je, tunawezaje kuzuia uvamizi wa mdudu papaya mealybug hasa kwa wakulima wa kilimo hiki cha papaya? Cha msingi tunashauri mkulima kwamba aanze na miche misafi ambayo inatokana na zile taasisi ambazo zinatengeneza miche, ama kwenye katika wakulima ambao wamefundishwa na wamepasishwa kutengeneza miche misafi. Ya pili ni kwamba wakati mkulima anapanda ule mmea ni vizuri afuate zile taratibu in terms of spacing, na tumie manyua pamoja na mbolea ya kupandia ili mmea ule uinuke ukiwa na nguvu. Mmea ambao una nguvu unaweza kustahimili hata wale wadudu. Ya tatu ni kwamba huyu mdudu anakuwa msumbufu sana wakati wa kiangazi. So kama ni mkulima ambaye ananyunyizia maji mimea yake, anaweza puliza maji, inaitwa water jet.
kwenye matunda ili aangushe wale wadudu. Hadi hapo ndipo tunatia tamati ya makala haya maalum kumhusu mdudu papaya mealybug kwa leo na jinsi tunavyoweza kukabiliana naye. Ni matarajio yangu kwamba umeelimika na usikose basi kukutana nasi tena juma lijalo tuzungumzie mengi kuhusu jinsi ya kupambana na mchwa anayesaidia kusambaa kwa papaya mealybug katika mimea. Mimi nimekuwa msimulizi wako Mrinzi Nyundo wa Mrinzi. Na kumbuka makala haya yameletwa kwako kwa hisani ya Darwin Initiative kwa usaidizi wa mradi wa Plantwise wa CABI. Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa pwani.